amesema ati sasa anaongeza maandamano ati Jumatatu na Alhamisi. Sisi tunakuambia Raila, Jumatatu unaenda kujua haujui. Tumekupangia wewe, umesema ati Jumatatu na Alhamisi, tumepanga. Na mimi naomba tafadhali wale vijana ambao Raila anawaambia mtoke mwende msaidie maandamano, msiende. Sababu ile mpangilio ambao tumepanga na serikali, mimi nataka Jumatatu nyinyi muangalie tu kwa TV muone. Tunaenda kuzungusha huyo mzee. Hii ndio inakuwa mara ya mwisho. We want to deal with Raila once and for all. Itakuwa makosa sana kwamba sisi ndani ya Kenya Kwanza tuzidi tena kupigiana wenyewe kwa wenyewe. Tungependa sisi kama vyama za Kenya Kwanza, na hii ni pendekezo yangu, hatulazimishi mtu, tunaomba mandugu zetu ambao kwa chama cha Kenya Kwanza, muungano wa Kenya Kwanza, tuvunjilie mbali vyama zetu zote, tujiunge na chama cha UDA, tuwe na chama kimoja ambacho ni chama tawala, so that wale mandugu zetu wa Ford Kenya, hakuna haja kwamba chama kama Ford Kenya kiko na MCAs wawili peke yake hapa. Hata kama hao MCAs inafaa watengeneze ofisi ya county, hawana hata pesa ya kutosha kulipa hata rent ya ofisi ya county. Na yale mambo mmetuambia kwamba tureje watu 20 kwa kila polling station kwa Mungu akatuhurumia tukapata seneta wetu na tukapata mama kaunti ambaye alitusaidia mingi. Penda kanisa, penda Mwenyezi Mungu. Mimi nataka kushukuru MC gani ya kanisa, unatoanga fungu la 10 siku gani? Hebu tuambie wale watu na wengine. Na nimeanza kitabu kuongelesha mama mmoja hapa. Hapo tayari hii mambo ya watu kuweka sifuria kwa kichwa umetoka naye. Sasa tumeanza kwa kuchukua sana. Tunafurahi sana na hata kama ni ya kuwa office mzee.